Una wasiwasi wa nini? Uko na mimi hapa, hamna chochote kinachoharibika. Shida yako nini? Bosi, uifuata ni chumbani kwangu ambaye sasa hivi ni usiku. Niache basi nipumzike. Naomba utoke nje. Kunambi, ina maana mpaka sasa hivi hujaelewa nini nataka. Bosi, nishike. Please bosi, nikuvunjie heshima. Naomba utoke nje. Toka! Unasubutu kupiga kelele. Hivi, umesahau mimi nani, si ndio? Mimi nani kwako? Alafu, unapata ujasiri wa kuniongelea hivyo kwa sauti kubwa. Unataka nani asikie? Eh? Unataka nani asikie? Sikiliza nikwambie. Utafanya ninachokitaka mimi na sio kufanya unachotaka wewe. Sijui unanielewa? Siwezi. Siwezi. Hata kama kwako. Uwezo kanifosi mimi kimapenzi. Nishakwambia siwezi nikafanya mapenzi na wewe. Hivi unajipenda wewe? Au unachoka kwa mwanamume ndani? Na kuuliza umechoka kukaa huko ndani? Eh? Kama unahitaji kuendelea kukaa huko ndani, naomba tufanye. Ila kama umechoka kukaa huko ndani, sasa nikatalie. Staki. Hivi kunambi? Kwa nini uko mgumu kuelewa wewe? Basi nipata kidogo tu kama unipendi. Wangu. Mau. Kunambi, kunambi. Unacheza na usingizi wangu. Unacheza na faraja yangu. Umeamua kumbaka mke wangu. Tena nilikuwa nimeenda chuo mikojo, kanizima mpaka mdomo, siwezi kupiga kelele. Kanileta kukanilaza, nataka kunibaka mke wangu kwa tena. Bosi, jaribu kuniamini. Siwezi nikafanya ujinga kama una upumbavu kama huu. Hizo ni sababu. Wewe ni muongo. Wewe umenipata kwa chaani. Wewe umenipata chaani kaniziba mdomo. Kunambi. Akia Mungu tena mume wangu. Kanipata kwa chaani kaniziba mdomo nisipige kelele. Tena bali mkuona. Nashukuru ya Mungu umekuja kunikomboa mume wangu. Kwa nini katika kunibaka? Bosi. Mimi na hapa kwa Mungu wangu. Kunambi. Unachoweza kuweza kujitetea? Naomba ukae kimya. Yaani unabakia mke wangu. Yaani kuja kutoka hapo. Kuja. Wewe unabakia mke wangu, sio? Yaani upoke kunani. Yaani ukundani akutaki. Wewe. Nisikilize kwa makini kunani. Sitaki kuona sura yako ndani ya nyumba yangu. Nomba ondoke kunambi, leo kilichokuwa cha kwako, beba mzigo wako ondoka. Kaka. Eki unachosema. Loveness. Unachoweza kuweza kumtetea kunambi. Kunambi ni muuaji, sio muuaji tu, kunambi pia ni mbakaji. Kunambi ananibakia mke wangu. Kunambi nomba ondoke, sasa gona sura yako. Jamani, naomba mtoeni za Mungu kumuua. Hivi kaka, unashindwa kutumia akili. Umundani kuna mtoto mdogo kusema anaweza kabakwa. Hivi Loveness, wewe na kunambi mna mahusiano gani? Inafika hatua kila mara unakuwa upande wa kunambi. Wewe hivi wifi yako kubakwa, wewe unaona tatizo? Unaona yuko sawa? Huyu mpumbavu kuna siku mimi nimemfuata na mazungumzo naye, akanipalamia mwilini. Alikuwa anataka kunibaka pia mimi. Hilo unalijua? Kaka, acha kuwa mpumbavu wa akili na wewe. Loveness. Mimi naitwa mpumbavu. Mpumbavu ndio. Loveness, mimi ni mpumbavu kwako. Leo nimekuwa mpumbavu mimi, nakulisha, ninayekuvisha. Toka baba yako ameondoka, hajui unaishi vipi, unalala vipi. Naenda kupambana na kufanya kazi huko. Loveness, mimi ndo nasimamia kazi za baba huko ndani. Na ndo naelea pia familia. Unategemea kuna mkononi kwangu. Loveness, leo unanitusi mimi? Kaka, unanipiga kibao. Ndio Loveness. Kaka. Mama uko karibu. Daddy. Karibu baba. Rehema. Picha hii umeitoa wapi? Na umefuata nini hapo nyumbani kwangu?
Picha hiyo ni ya mama angu. Naitwa Kunambi. Nimezaliwa Morogoro. Kijiji ambacho kinaitwa Matombo. Picha hiyo mara mwisho alinipa marehemu mama angu. Ina maana Rehema amefariki takribani miaka mitatu sasa. Yupo kaburini. Na kitu ambacho kinanifanya nije huku ni kuja kumtafuta babangu. Maana mamangu anambia babangu anaishi mjini. Ndio kitu ambacho kinanileta hapa. Na mpaka leo umenikutana na nyumba yako. Mama samahani. Akakukuita hapa. Lakini kuna jambo mimi linatatiza sana kwenye akili yangu. Jambo gani mwanangu? Lakini samani kama nakuvunjia heshima. Hamna. Maana jambo hili kila nikikaa chini nikifikiria nakosa majibu kabisa. Leo hii nimeamua kuja nikae chini nikuulize. Au unajua mama, toka udogo wangu mpaka mimi kufika hapa. Hata siku moja hajawahi kunionyesha babangu. Leo hii nahitaji kujua babangu ni nani. Au kama amekufa, jaribu hata kwenda kuonyesha kaburi lake. Ili niende nikaenda kaburi la marehemu baba yangu mama. Mimi yangu hayo tu mama. Mwanangu. Babako hajafa. Babako yupo. Na nina hakika ni mzima afya huko aliko. Babako aliondoka hapa nyumbani nikiwa na ujauzito wako. Na aliniahidi kwamba atarudi kuja kutuchukua. Akaniambia anaenda kutafuta maisha, anaenda kufanya biashara. Nikirudi tutaondoka wote. Mpaka leo sijai kuona barua yoyote kutoka kwa babako. Wala hata mjumbe kutoka huko mjini kuja kusema chochote. Katutelekeza hapa. Mwanangu. Na mama. Usijali. Ninachotaka kukusini kitu hiki kimoja. Fanya kazi kwa bidii, pambana. Ipo siku na sisi tutatoka kimaisha. Na naamini pia ipo siku moja tu tutakuja kukutana na babako. Sawa mwanangu. Sawa mama. Lakini kuna jambo moja ambalo linatiza bado kwenye akili yangu. Hata kama kaenda mjini kwa nini sikukumbuke? Kwa nini sijui kama kijini kaacha familia yake? Ina maana alikupa akupendi? Sijui. Lakini ahadi zake alizozitoa sikufikiria kama angeza kututelekeza. Lakini tuwezi kujua mambo ya mjini. Najua mjini kuna mambo mengi. Hatujui babako kakutwa na nini. Lakini nafsi yangu kila siku inaniambia babako yupo hai. Ipo siku atatutafuta au sisi tumtafute. Lakini mama, mimi nikuondoe shaka tu. Nikipata muda au nikipata nafasi nitaenda mjini kumtafuta babangu. Na nikikutana lazima nimwambie ukweli. Aje tufanyie haki kabisa. Utafanya jambo la maana sana mwanangu. Sana. Ndio maana kuambia jitahidi kufanya shughuli zako hapa. Upata hata visenti kidogo uweze kutoka na wewe. Na hakika ukienda mjini utamkuta tu babako. Sawa. Sawa mama. Nadhani majibu ya maswali yote nimeshayapata. Acha nikaendelee na kazi zangu. Haya baba. Lile jembe pale ndani. Ah, jembe? Nataka niende mamoja huko shambani. Pole sana Kunambi. Mimi ni baba yako. Wewe ni babangu. Mimi ni baba yako ndio ambaye uko unamtafuta. Daddy. Kaka. Ina maana una mtoto mkubwa?
ambaye hata mimi kama mwanafamilia simjui. Kaka, nilikuwa namnyanyasa kumbe ni damu yangu mwenyewe. Nimemtesa vya kutosha kumbe ni mtoto wa kakangu. Damu yangu mwenyewe kaka. Sio hivyo dada yangu. Ni story ndefu sana. Miaka ya nyuma. Mama wangu kila la heri. Mke wangu. Ademu wangu. Tambua bado nakupenda sana. Nakupenda wewe. Pia na huyu mtoto wetu anayekuja. Naomba uniamini. Naenda huko mjini. Lakini nitarudi. Tena nitarudi haraka sana. Chochote nitakachokuwa nimekipata lazima kwanza nikirudishe nyumbani. Sijui naelewa mke wangu. Kila laheri mume wangu. Lakini kuna shamba niliachiwa na marehemu babangu. Shamba? Ndio. Kweli? Lakini mume wangu, mimi nataka tuuze ile shamba. Pesa nusu uondoke nazo, nyingine utaachie kwa ajili ya mtoto wetu. Asante sana mke wangu. Umejua kunisaidia wakati wa matatizo. Nakupenda sana mke wangu. Sasa mume wangu, nisipokusaidia wewe, nitamsaidia nani mwingine? Asante sana. Dakikisha hiyo pesa nayo ondoka nayo. Ndio naenda kuanzia biashara hata kama ni ndogo. Lakini najua ipo siku itaendelea kuwa na kuwa zaidi. Na mwisho wa yote naweza nikakufuata kwa kijijini tukaenda tukaishi wote mjini. Sawa mama. Nakutakia kila la heri. Hivi ndio ilivyokuwa. Mwanangu. Sio kama nilimkimbia mama yako. Lakini ni hali tu ya maisha. Nilipoingia mjini basi maisha yakaendelea kuwa magumu. Na mimi nikajua kabisa huenda hata kama nitarudi kijijini mama yako atakuwa ameshakufa pamoja na mimba nilikuwa nimemwacha nayo. Nisamehe mwanangu. Leo nimetimiza ile ahadi ambayo nilimwahidi marehemu mama. Nitapata baba wangu, lakini leo nimempata. Baba, kwa nini utuache wenyewe kijijini tuteseke? Nakumbuka mimi na mama tulipitia wakati mgumu sana. Hatukwahi kuchagua kazi. Hatukwahi kuchagua chakula. Kura yetu, maisha yetu, ilikuwa mikononi kwa Mungu. Lakini nashukuru Mungu. Leo nimetimiza ile ahadi ambayo nilimwahidi marehemu mama. Huyu hapa ni ndugu wako. Baba, hapana. Huyu hawezi kuwa mwanafamilia yetu. Usidanganywe na hiyo picha. Matapeli wapo wengi sana mjini. Mimi ndiye ninayejua kwa huyu ni mdogo wako. Huyu ni kaka yako. Huyu hapa pia ni shangazi yako. Huyu ni mdogo wako. Lakini si mimi yangu, ni dada yako. Chuki pale kibidi nikamwa homu kuhama na kwa malezi nikakulia kwa bibi. Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi nikamwa homu kuhama na kwa malezi nikakulia kwa bibi. Msongo wa sisi ukanikumba nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaa yakanifunza kidele cha kukulikosa pumba. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia. Binadamu wanalombaya, chema kimebarikiwa. Nisiwalipe
nipe kubaya. Hata mama aliniambia binadamu wanarombaya, chema kimebarikiwa. Wanaroo ya uchu uchu, usijokazu butu butu. Ukipata kiduchu macho ya takuangalia. Wanaroo ya uchu uchu, usijokazu butu. Chuki pale kibidi, nikamwa homu kuhama, na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Dugu wa sama, oleta chuki pale kibidi, nikamwa homu kuhama, na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Msongo wa sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaya kanifunza, kideli cha kukulia kosa pumba. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia binadamu wanalombaya, chema kimebarikiwa. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia binadamu wanalombaya, chema kimebarikiwa. Wanaroo ya uchu uchu, usijokazu butu butu. Ukipata kiduchu macho ya takuangalia. Wanaroo ya uchu uchu.